Jina naitwa Ferdinand Veli, natoka kiwanja ndege. Nilikuwa niliamka asubuhi nikashangaa kuona mambo yenye yanaendelea. But upande wengine nimefurahi tu. Tunatafuta kazi, hakuna kazi na watu tumesoma. Angalau hata saa hii hatutalala njaa juu tumepata at least kitu. Ukiangalia kama huku shamba ni kubwa kama ekari tatu, mtu anaishi mmoja, na hapa serikali inaweza jenga at least hata sisi tupate kitu. So upande wangu mimi nashukuru serikali kwa kazi ambayo inafanya. Juu kama sio hivi hata leo hatungepata kitu. Ruto kama sema anajenga, wacha ajenge hizo nyumba tukuja tunaishi huko. Kama nyumba ni 1000 itakuwa inalipa kamisho. Nimeshukuru sana vijana sasa wako na kazi. Sasa ile nyumba yako unaweza acha ilale wazi. Paka asubuhi hakuna mataguza.